Bali na haya ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua amehakikishia mashirika ya Umoja wa Mataifa nchini Kenya ushirikiano wa serikali na mashirika hayo katika utekelezaji wa malengo. Niwiradhi mpenzi mtazamaji, naweza kuirudia hiyo taarifa, ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua amehakikishia mashirika ya Umoja wa Mataifa nchini Kenya ushirikiano na serikali na mashirika hayo katika utekelezaji wa malengo ya maendeleo. Akizungumza wakati wa mkutano wa mashirika ya Umoja wa Mataifa na Kenya ushirikiano wa serikali na mashirikiano hayo katika utekelezaji wa malengo ya maendeleo. Akizungumza wakati wa mkutano wa mashirika ya Umoja wa Mataifa ya Kenya uliofanyika katika makao rasmi ya naibu rais huko Karen, Gachagua amewahakikishia wakilishi wa mashirika 24 ya Umoja wa Mataifa nchini Kenya kwamba utawala wa Rais William Ruto utaendelea kushirikiana na kufanya kazi nao katika mipango ya pamoja ya maendeleo. Mwanahabari wetu Kennedy Kimani na maelezo zaidi. Naibu Rais Rigathi Gachagua amewahakikishia wawakilishi wa mashirika 24 ya Umoja wa Mataifa nchini Kenya kwamba utawala wa Rais William Ruto utaendelea kushirikiana na kufanya kazi nao katika mipango ya pamoja ya maendeleo. Akizungumza leo hii wakati wa mkutano wa ushirikiano kati ya Umoja wa Mataifa na Kenya uliofanyika katika makao yake rasmi ya Karen, naibu rais hata hivyo alisifia juhudi za Umoja wa Mataifa kuwekeza zaidi nchini. I want to thank the UN family and our officers in government. Let us continue with this engagement. You can never go wrong by engaging. Let us continue engaging. Let us continue doing an audit on what we are doing and improving every day and getting better every day. And I'm sure with that kind of engagement, we'll be able to achieve our goals, we'll be able to implement our programs, and we'll be able to make lives much better for our people. So once more, I want to say asante sana. Thank you very much. I wish you well. We are around. We'll continue with these engagements. And whenever you think that you need to have me around, I'm always available at short notice because that's what I'm paid to do. And I get a salary every 30th, so I must earn it. Naibu Rais vilevile alipongeza Umoja wa Mataifa kwa ushirikiana na serikali katika kukabiliana na ukame mkubwa na mafuriko ya mvua El Nino mwaka uliopita na mwaka huu. Let me say that the president anchored this coordination role to this office to give impetus to efficiency and seamless coordination of development partners programs. At this level, the presidency, we have the right gravitas to make sure that things are moving. It becomes much easier to coordinate government and coordinate government reactions and responses and interventions. Our unit for coordination at AGN is now fully functional. We have a full floor on sixth floor in Harambe House Annex with all the facilities, state of the art, conference rooms, all manner of communication facilities. So when you have something that you think you need government intervention to move a little bit faster, call on sixth floor in Harambe House Annex. You'll be well attended. There are people there to listen to you, to make all the necessary calls, to set up quick meetings across government. Mratibu wa Umoja wa Mataifa nchini Kenya, Daktari Stephen Jackson, alisema kuwa mashirika ya Umoja wa Mataifa nchini Kenya yataendelea kushirikiana na serikali kuu katika utekelezaji wa mfumo wa ushirikiano endelevu wa maendeleo ya Kenya. Kennedy Kimani, Dira ya Hope TV, Nairobi.